اللهم صل على محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu watazamaji, karibuni sana katika vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo katika kuongelea mada yetu ambayo tumekuwa tukiongelea kuanzia kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, na leo tupo katika kipindi cha nne, na yawezekana kipindi hiki kitakuwa ni kipindi chetu cha mwisho. Mada yetu tunaongelea usiku wa kadri, Laylatul Qadr, usiku wa kadri. Tumekwisha elezea usiku wa kadri, kadri maana yake ni nini. Tumeelezea yale mambo ambayo tunaweza tukafaidika nayo sisi kupitia usiku huu wa kadri. Kwa kilichobakia leo hii tunataka tujue kwamba je, usiku wa kadri huu ni upi? Na ni matendo yapi ambayo tunaweza tukayafanya katika usiku huu wa kadri? Na tukifika hapo tutakuwa tumemaliza mada yetu. Lakini kabla sijaeleza usiku wa kadri ni upi, ndugu zanguni, katika mambo ambayo yamekuwa yakitukera sana, na hasa binafsi huwa nikitafakari sipati jibu, ni kwamba sasa hivi unatolewa muongozo. Mwenyezi Mungu anatoa muongozo kwamba matatizo yenu mkitaka kuyamaliza, nimekuleteeni Laylatun ismuha Laylatul Qadri. Nimekuleteeni usiku ambao unaoitwa usiku wa kadri. Ebu utumieni huu usiku wa kadri kuyatatua matatizo yenu. Maal asafi shadid, mtu anapoona maisha yake hayaendi, badala ya kufaidika na usiku wa Laylatul Qadr, anakwenda kwa makuhani kupiga ramli, anakwenda kwa makuhani kufanya mambo ya kijinga, anakwenda kuabudu mizimu, anakwenda kuchukua muongozo kwa majini na mashaitani, anamuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo baya sana. Inakuwa kuwaje wewe inafikia hatua unamuamini kiumbe zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyempa uhai huyo kiumbe? Huyo kiumbe mwenyewe ufanyaji wake anatarajia kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnakwenda kwa shaitani ambaye Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum adu, shaitani ni adui yenu, hata siku moja hamwezi mkapata kwake yale yaheri mnayoyataka. Inakuwa kuwaje muongozo wa Mwenyezi Mungu unatolewa, lakini sisi tunakwenda kwa Freemason? Leo hii unakuta katika jamii yetu tayari watu wameanza kuingiwa na imani kwamba hatuwezi tukafanikiwa. Ukitaka hela, ukitaka nini, ukitaka mafanikio, ni lazima uingie katika vyama kama hivi vya kiibilisi, ni vya kishetani. Leo hii imekuwa maal asaf, kwa bahati mbaya sana, watu wanaamini majini yanawapanda kwenye vichwa vyao kulikoni wanavyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje malakum kaifa tahkumun? Ni kwa nini mnafikia hatua mnakinai vitu vya namna hii? Ni kwa nini inafikia hatua mnakubali vitu vya namna hii? Warabbukum yurshidukum, na ili hali Mola wenu anakuongozeni kwamba kuna Laylatul Qadr yakfikum, usiku wa Laylatul Qadr unawatosha nyinyi binadamu kubadilisha maisha yenu, kuleta mageuzi katika maisha yenu. Ni kwa nini haya yote mnayaacha? Mnakwenda taabuduna shayatin, mnaabudia mashetani, mnaabudia mizimu, mnakwenda kwenye matambiko, mnakwenda kuwapa hela binadamu ambao hawana uwezo wa kuwafanyia lolote na chochote. Alafu mnasahau wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuambieni Laylatul Qadr khair, usiku wa kadri ndio usiku ambao ni fursa kwenu wa nyinyi kuomba khairi. Yote haya mnayaona hayana maana, yote haya mnayaona ya kwamba ni upuuzi mtupu, bali waungwana na watu muhimu kwenu ni majini, mashetani na binadamu wenye vyeo, mahasidi, watu wachafu, ndio mnawategemea nyinyi.
eti watakuwa ni watatuzi wa mambo yenu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu aweze kutuondoa katika janga hili. Fahamuni, mtu yoyote ambaye madamu hajaachana na haya mambo, hadha sayuhramu min laylatil qadri, kwamba huyo atakuwa ni miongoni mwa watu ambao Mungu aweze kumpa taufiki ya kurejea kule kwenye Laylatul Qadri. Ili wewe uweze kupata taufiki ya kuona Laylatul Qadri ni pamoja na wewe kufanya toba. Achana na haya mambo, isubiri Laylatul Qadri. Laylatul Qadri itamaliza mambo yako. Bali wakati mwingine tunakumbana na mambo ambayo mtu mwenye hajielewi. Ni kwa nini pamoja na kusema ubora Laylatul Qadri, lakini mtu usiku wa Laylatul Qadri analala, anapata usingizi mkubwa, hahisi umuhimu wa Laylatul Qadri, haya nayaongea wala hata hayaelewi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu maisha yetu ni maisha ambayo tumeyapanga na tumeyajenga katika misingi isiyofaa ya kuamini mashetani, kuamini mafreemason, kuamini mavitu ya kijinga kijinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhrimu alaina Laylatul Qadri, anakuwa anatufuta katika ulimwengu wa wale ambao watakaofaidika na Laylatul Qadri. Kwa hiyo ukitaka ufaidike na Laylatul Qadri ni pamoja na wewe futilia mbali majini, futilia mbali mashetani, futilia mbali mafreemason, abakie Mwenyezi Mungu tu. Hapo utaingia katika kundi la wale watu ambao watakafaidika na Laylatul Qadri. Al-an su'alun ma hiya Laylatul Qadri? Kwamba hii Laylatul Qadri ni usiku upi huu? Ni usiku wa tarehe ngapi? Hunaka munakashatun baina al-ulama yadur au taduru haula tahdidi Laylatul Qadri. Kuna utata kidogo baina wanazuoni wakijaribu kuelezea usiku wa Laylatul Qadri ni upi. Munakasha ni mzito na mambo ni mengi. Lakini kwa sababu sisi hapa hatupo katika kutaka kudhihirisha yale mambo ya kielimu na vitu gani na vitu mbalimbali, nitajaribu kukupeni mwongozo wa Ahlul Bait alaihim afdhalus salatu wassalam. Lakini yule ambaye anataka kufahamu tahdidan Laylatul Qadr ayya yawm, kwamba usiku wa Laylatul Qadri ni upi, ni usiku upi, yumkin an turajia kitab Fathul Bari. Unaweza ukarejea hichi kitabu cha maarufu, kitabu cha Fathul Bari, kule wameelezea sana ikhtilafu hizo. Ukitaka faida, mimi siwezi kuzileta hapa. Kuna zaidi ya 40 qaulan, kuna zaidi ya kauli 40. Kauli hizi zote zimepingana na kutofautiana kwamba usiku wa Laylatul Qadri ni upi. Lakini kwa muhtasari ni kwamba usiku wa Laylatul Qadri, vyovyote utakavyokuwa, al-qadarul mutayakkan, kitu ambacho hakiepukiki, ni kwamba Laylatul Qadr takunu fi shahr Ramadan, kwamba usiku wa Laylatul Qadri ni usiku ambao unakuwa ni katika yale masiku ya mwezi mtukufu, ni miongoni mwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana vyovyote utakavyokuwa, alal mu'min an yakuna lahu barnamij fi shahr Ramadan, kwa wewe kama muumini unapoingia mwezi wa Ramadhani ni lazima upange ratiba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kivyo vyote vile Laylatul Qadri satakunu fi shahr Ramadhan, kwa mwezi Laylatul Qadri itakuwa ni katika masiku ya mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini muongozo wa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, Ahlul Bait walipoongelea kuhusu Laylatul Qadri wanasema kwamba Laylatul Qadri ni usiku wa kuamkia tarehe 19, ni usiku wa kuamkia tarehe 21, ni usiku wa kuamkia tarehe 23. Ninaposema usiku wa kuamkia tarehe 19 maana yake nini? Yaani tunapofika tarehe 18 na kuimaliza tarehe 18, ule usiku wa kuamkia tarehe 19, ule usiku unaitwa ni Laylatul Qadri, Laylatul Tas'ashar, kwamba ni usiku wa 19. Alafu unaweza pia kuitafuta Laylatul Qadri katika usiku wa kuamkia tarehe 21, Laylatul Hadi wal 20, usiku wa kuamkia tarehe 11. Ina maana kwamba ni tarehe 20 tunapokuwa tumemaliza tarehe 20,
ule usiku kwenda tarehe 11 kuamkia tarehe 11 ule usiku ni usiku wa Laylatul Qadr. Usiku wa tatu ni usiku wa kuamkia tarehe 23. Waislamu wote kwa ujumla kuna msisitizo kwamba hili kumi la mwisho hili, na hasa ukiingia katika rai za maswahaba wengi kulingana kauli zao na matabiina wengi, ina maana kuna msisitizo wa hadha huwa kaul jamhuri sunna kwa upande wa waumini wa madhhabi ya ahli sunna, ina maana kwamba hili kumi hili la mwisho hili kwenda mbele ni katika kumi ambalo makadirio ya Laylatul Qadr ni makubwa zaidi. Lakini kwa upande wa mwongozo Ahlul Bait alayhimu salam, tofauti ya madhhabu Ahlul Bait alayhimu salam na madhhab ya sunna kwa ujumla, Ahlul Bait alayhimu salam wanasema ni kuanzia usiku kwa mkia tarehe 19 kwenda mbele, ambapo madhhab ya ahli sunna wenyewe wanasema kwamba ni kuanzia 13 kwenda mbele. Utakuta sema ambapo tulipokutana sasa kirai waislamu wote duniani ni usiku wa kuamkia tarehe 23. Usiku wa kuamkia tarehe 23 ni usiku ambao Ahlul Bait alayhi salam i'tarafu bidhalik. Kuna riwaya zimekuja kwamba usiku ni usiku wa Laylatul Qadr, lakini pia ahli sunna pia na wao pia wana riwaya nyingi zinazothibitisha kwamba usiku wa kuamkia tarehe 23 ni usiku wa Laylatul Qadr. Hilo limekwisha. Upande wa madhhab Ahlul Bait alayhimu salam wanasema pia usiku wa kuamkia tarehe 21 ni usiku wa Laylatul Qadr. Na hii pia upande wa masuni, upande wa madhhab ahli sunna, pia hili ni jambo ambalo pia limekubalika. Wa ila hadhal qaul dhahaba ilayhi al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i moja katika kauli zake maarufu ni kwamba yeye yatabir kwamba usiku wa Laylatul Hadi wal 20, usiku wa kuamkia tarehe 21 ni usiku wa Laylatul Qadr. Kwa ina maana wewe ukiwa msuni au ukiwa mshia mfasi wa Ahlul Bait alayhimu salam, tunaungana waislamu wote kwamba usiku wa kuamkia tarehe 21 na usiku wa kuamkia tarehe 23 haya ni katika masiku ya Laylatul Qadr. Isipokuwa Ahlul Bait alayhimu salam wameanzia kwenye usiku wa kuamkia tarehe 19. Na huu ni usiku mzito sana kwa sababu ndio usiku ambao Imam Ali alayhi afdhalu salatu wassalam alipigwa panga pale mihrabuni, na ikawa ndio chanzo cha kifo chake. Nafikiri makatibu wengine watakuja kuelezea kuhusu kifo chake. Ama baada ya hilo, ni mambo gani ambayo tunatakiwa sisi tuyafanye katika usiku huo wa Laylatul Al-Qadr? Ndugu zangu, ni qala al-allama al-majlisi kwamba usiku wa Laylatul Qadri inda al-ghurub, jua linapokuwa limezama, unaenda kusali magharibi, basi unatakiwa uoge. Unaoga kama vile unavooga janaba. Unaoga kwa nia ya kudiriki Laylatul Qadri. Baada hapo, usiku hule unatakiwa uhuishe, ukeshe, unafanya ibada. Utafanya nini? Kwanza ufungua usiku hule kwa kusali rakaa mbili. Rakaa kwanza utasoma suratul Fatiha, na rakaa ya pili utasoma rakaa kwanza suratul Fatiha pamoja na ikhlas mara saba, na rakaa ya pili utafanya hivyo hivyo. Na baada ya hapo utafanya istighfar, waradat fi riwaya fala yaqumu hadha al-insan min maqamihi illa waqad ghufira lahu. Kitendo cha kuimaliza hii sala tu, basi ukisimama, basi madhambi yako yote yanakuwa yamesamehewa. Na ndio maana huu siku kaitwa Laylatul Itq minan nar, Laylatul Ghufran, kwamba ni usiku ambao waja wanasamehewa madhambi, na ni usiku ambao waja wana yule ambaye aliandikiwa kuingia motoni, moto anafutiwa. Lakini katika amali muhimu sana katika usiku wa Laylatul Qadr ni qira'atul Qur'an. Ni lazima tuhuishe usiku kwa kusoma Qur'ani sana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu usiku huu ameiteremsha hii Qur'ani, na kuna fadhila kubwa, na hasa kwa vijana nyinyi ambao wenye nguvu. Ni kwa nini msiutumie usiku huu kwa ajili ya kusoma Qur'ani? Ama bwana mtume alikuwa akisoma Qur'ani vipi katika mwezi wa Ramadhani, na hasa katika usiku wa Laylatul Qadr? Idha mararta, unapopita wewe kwenye aya ya adhabu, basi muombe Mwenyezi Mungu akuepushie adhabu. Ukipita kwenye aya ya rehma, basi muombe Mwenyezi Mungu rehma. Ukipita kwenye aya ya riziki, basi muombe Mwenyezi Mungu riziki. Ukipita kwenye aya ya adhabu, muombe Mwenyezi Mungu akuepushie ile adhabu. Na ndio maana bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul kana yashuddul mizar,
kwamba katika haya masiku hata kitanda chake alikuwa anakihama, kwa maana alikuwa halali hata na mke wake. Hii inamaanisha nini? Ihya'u hadhihi layali, kwamba ni masiku ambayo tunatakiwa tuyahuishe kwa kusoma dua, dua uljaushan, ni katika dua ambazo zimesitizwa zisomwe katika mausiku haya niliyo ya sheria. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya haya uwe ni utatuzi wa matatizo yetu yote niliyoashiria katika vipindi vyangu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa taufik ya kuyafanya yale ambayo yanamridhisha, lakini pia kwa kutoa sadaka kabla ya masiku mausiku hayo na kufanya mambo ya kheri, basi Mwenyezi Mungu atuandike kuwa ni katika watu ambao watakofaidika na Layalil Al-Qadr. Wa ilahuna naktafi wa naqul wassalamu alaykum wal afwa minkum.